Southern Highland School ni shule ya msingi ya kutwa na bweni ya English Medium iliyopo Mafinga mkoani Iringa, ipo juu kwenye asilimia tano ya shule bora nchini Tanzania. Shule inatangaza nafasi za masomo kwa mwaka 2016 kwa wanafunzi kuanzia chekechea mpaka darasa la sita, na hivi sasa inapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili kwa ajili ya mwaka wa masomo 2016. Siku za usaili ni siku zote za kazi kuanzia saa tatu mpaka saa saba pamoja na siku ya Jumamosi. Usaili unafanyika shuleni Southern Highlands Mafinga.